Kwa majina naitwa Eiudi ama ni Ruzige, ni mkurugenzi na mmiliki wa chuo hiki cha Moonshine Training Institute. Mimi kama sehemu ya wamiliki wa vyuo na wengine, tunazo changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika uendeshaji wa chuo. Kwanza ni uwezeshwaji na unafuu katika kuendesha taasisi hizi za vyuo, ambapo serikali inatakiwa tunaomba kwamba iweze kuintervene kwa ajili ya kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo yale mazingira ambayo sisi yanatukabili yanaweza kusaidia. Kwa mfano tunaajiri walimu. Sasa kuna mazingira ambayo serikali inaweza kusema kwamba katika asilimia fulani ambayo inahitaji wale walimu bora ambao wanatakiwa kuwa kwenye vyuo, na kwa ajili wanavyokuwa wanahitaji kwamba tunahitaji tuwe na walimu wenye sifa, wenye zile vile vigezo vyote ambavyo vimewekwa kwenye barua zile ambazo tumepata usajili. Tulidhani kwamba kwa mfano kama vile serikali inavyokuwa inatuma vyeti na walimu wakufunzi katika vyuo vile vya VETA, kwa mfano hapa tuna kozi, watupe angalau hata mwongozo wa mwalimu mmoja, angalau yeye anakuwa na orient, anawaelekeza na walimu wengine, kwa sababu wanakuwa tayari na uzoefu katika uendeshaji. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kwamba tuna changamoto ya kupata wanafunzi. Na changamoto hii si kwa chuo changu hiki cha Moonshine bali hata kwa vyuo vingine. Tungetamani kuona kwamba serikali iweke utaratibu ambao wanafunzi anaweza akawa anaomba chuo kwenye mfumo. Akishaomba kwenye mfumo, then serikali inawasambaza wale wanafunzi kwenda katika vyuo ambavyo kutokana labda na ukanda, tuseme labda kanda ya Ziwa. Tunaangalia wale wanafunzi wanapokuwa wanamaliza kidato cha 4, huwa wanaambia kuna sehemu ya kujaza chuo ambacho angetaka kusoma. Sasa serikali baada wale wanafunzi kuwa wamemaliza kuwachuja, sasa kwamba kuna wanaoenda advance, kuna wanaohitaji kwenda vyuo, sasa iwachukue halafu iwasambaze kwenye vyuo vyote ambao vinakuwa kwenye ule ukanda ambao wanaoona kwamba ni rahisi sana labda mtoto kufika ama kupata taarifa zake. Hii itasaidia badala ya kutumia gharama nyingi sana, kwa sababu katika uendeshaji wa vyuo hivi tunategemea miongozo ya serikali. Tunatumia mitara ya serikali. Tunapata nini hizi taratibu zote za serikali. Sasa kama tunafuata hizi taratibu zote za serikali, kwa nini kuwepo na kutakuwa na double standard, sijuniwekeje, lakini kwamba kuna vyuo vya serikali ambavyo wanafunzi wanapelekwa moja kwa moja na vyuo hivi vya watu binafsi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia serikali katika kutoa elimu ya ujuzi ama elimu ya ujuzi katika kada mbalimbali. Kwa hiyo serikali ijue kabisa kwamba kwa sababu hao watu wanaendesha taratibu, wanaendesha vyuo hivi kwa kufuata taratibu zote zile ambazo serikali imeziweka, basi katika ule mgao wa kuwagawa wanafunzi na wenyewe wajumuishwe, ili kusudi tupunguze nguvu kubwa sana ya kufanyaje, wao wafanye kazi ya kutu guide kuhakikisha kwamba zile standard ambazo tunatakiwa tuzikamilishe zimekamilika. Waendelee kuwa wanatutembelea kuangalia kwamba standard zote walimu, kuhakikisha tuna vitabu vya kutosha kwa ajili ya wanafunzi kujisomea, madarasa ya kutosha, wakufunzi wenye sifa, vyote hivyo wao ni kazi yao kuendelea kutusimamia. Halafu wao wafanye kazi ya kuwa wanafanyaje, wanatupatia wanafunzi ambao tunaweza kukifanya kwamba hata wakisema kwamba labda chuo kwa mwaka tukikuletea wanafunzi labda 200, uwezo wako wa chuo chako ni wanafunzi 200. Tukiletea wanafunzi 200, basi tutaomba uwezeshaji katika kuendelea na sisi kuendesha taratibu, kwa mfano kama NACTE ama VETA. Sisi tuko tayari. Tuko tayari kushirikiana na serikali kwa ajili ya kwamba kama kuna sehemu ambayo inahitaji mchango kwa ajili ya kuendelea kuboresha hilo, tunaona ni bora tukalifanya hilo.